Baada ya mashindano haya nimenongonezwa na meneja wa Tulia, inakuja kubwa kuliko. Inakuja kubwa kuliko. Nasema kubwa kuliko kwa sababu inakuja mashindano ya mkoa mzima. Yanakuja mashindano ya mkoa mzima yatakayoradipiwa na Tulia Trust. Na nimemuomba hapa, kama mama ataridhia, basi tuite na timu za kutoka nje na zawadi zake mzigo. Nikisema mzigo, mnajua mzigo.